win. We are doing a friendly game. And I wish you all the best as we start. See me. Team's ready? Prison? Are you ready? Nairobi, you know, are you ready? Teams, pick up the rope. Kamba iko katikati ya uwanja. Referee anakuambia kwamba weka kamba chini kidogo tuone mambo itakuwa vipi. Police region, Nairobi, prison region, wako upande huu. Hebu, referee anasema chukua kamba. Kamba hiyo ndio inaenuliwa pale, jamaa wako maridadi kabisa ambao wamejiandaa. Kamba iko haya, wanavuta. Wanavuta mabibi na mabana wenzetu. Wanarudisha kamba hapo kidogo katikati ya uwanja. Naona pip haya. Jamaa polisi wanavuta hapo kidogo, wanavuta. Prison wanakwenda hawa. Prison wanakwenda, lakini bwana akakamua kabisa, mambo yanakuwa mengine kabisa. Hakuna mwingine hapo, jamaa kamba imesimama. Hakuna yule anayevuta wala region ya polisi wala prison. Prison wamesakama, wamerusha tena kamba nyuma. Wameng'ana hapo jamaa. Jeshi region polisi wanagusa, wanavuta pale, lakini kamba haiendi kokote. Kamba haiendi kokote, jamaa amekita kweli kweli. Mabibi na mabwana, mnajionea mambo yalivyo hapa. Nakwenda, lakini mambo bado. Lakini hapa mambo yamezidi vizuri. Naona nyasi zetu wanavuta. Kamba imesimama, waume mtu nguvuzi hapa. Mambo yamekuwa mengine, mabibi na mabwana, tukiona kwamba shughuli hii inapambana kwa hivi hivyo. Sasa hebu chini hapa. Referee, prison wamelala chini. Prison wamelala chini, region wanainuka sasa. Wamechukua mwongozo. Asante sana polisi. Sasa hebu tuone nani anachukua tena. Hebu tuone mambo yanakuwa barabara kabisa hapa. Prison bana. Be ready, be ready. Take off the rope. Take off the rope. Katikati ya uwanja please. Katikati. Twende kidogo hapo. Kidogo, center, center, center. Rudisha tena huku kwa polisi. Haya. Twende kazi. Pop. Haya. Bao. Haya, wanavuta. Wanavuta. Polisi region. Polisi region. Nairobi region police. Nairobi region police. Nairobi region prison. Wamelala chini kabisa. Hakuna mambo mwingine tena. Machezo hakuna hapa. Vuta ni kuvute. Kamba imesimama katikati ya uwanja, mabibi na mabana, mambo yamekuwa mengine. Sasa mambo ni mengine kabisa hapa. Jamaa wamejinda hapa. Prison wanavuta hao. Wanavuta. Wanavuta prison. Sasa region ya polisi wanavuta. Kamba inakuwa pengine. Imesimama katikati ya uwanja. Hakuna tena wanavuta. Polisi region wanavuta. Prison chini. Wanaharibu. Sasa mambo yamekuwa mengine. Angalia kazi hapo. Haya. Shime. Lakini hapo mambo bado. Wamesikama. Eruka chini. Rifa anakuambia kila mmoja na watu wake hapo. Mambo yanakuwa mengine. Polisi wanavuta prison bure. Wanakwenda. Wanavuta hapo. Kama imetoka katikati tena, imerudi katikati. Sio Kenya Nairobi ile police wala haya. Mambo yazidi. Mechilia kidogo. Jamaa hapa Nairobi Region Police. Region Police na Nairobi Region Prison. Prison yenu! Anavuta hapo jamaa, mambo yanakuwa mengine. Kamba inakwenda hapo. Jamaa pili. Haya ni ndugu zetu Nairobi Region Police. Wameweza kushinda kwa